These measures have provided the much needed relief to the economy through injection of cash and provision of additional disposable incomes to the people and businesses. Wanapika simu amuka bwana. Hey. Son Steven Oduor, ndio unaamka saa hii? Umenitaja? Sina jina yako ya ID. Kwa nini unataka nikuite aje? DJ Shiti, DJ Shiti. Ah, sawa basi. DJ Shiti. Eke eko ngolo mnyanyamu kupenda riba kutuma pengo. Kitukua Idrisi Maro sundu wale ina na boko mumia mjukua sub chief under sub location umwana wa Victoria Song. Kama shapi kwa nanita chokura pato maimo the beat fundi ya mitabu chuele mpaka kandui msimu. We give up. Tume give up bro. By the way, ulisoma gazeti ya jana? Tutanunua nyama next week tusome. Okay, sawa. Lakini usimesikia budget ya Kenya imetoka? Yeah. So nilikuwa nataka tupige budget yetu ya this month. Ndio hizi 30 days zikiisha hata uhunyeke extend lockdown, sisi tumejipanga. Of course. Okay, sawa. So kwa account kuna pesa kama ngapi hivi? Kitu kidogo si 6,000, 5,000. Ah, bro yuko chini. Hawezi pata kitu kama 30k hivi. Ni 3,000. Ama ni 30,000? 30,000. Ya Kenya ama ya Tanzania? Ya Malawi. Wewe basi unaweza ongeza ifike pesa ngapi? 5,000 iwezekani? Hiyo haiwezekani. Wewe ongeza basi 1k ifike 6k. 1k gani? Si yeye nikupatie 2016. Gani 1k gani unaongelea nini? Oh, so unaruka. Mimi na wewe tutakopeshana pesa tushafikiana hapo. Ah, ni sawa, acha wewe basi kae hivyo. Tubajetie 5k nyoko nayo. Shukuru. This month tunalipa tight ya pesa ngapi? 50 shillings. 50 shillings. Ah, I mean sidhani kama pasia anaweza kubaliana na sisi. How? Mtume. Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Itabidi tumeongeza bro, hiyo amekataa. 500 bora heshima idumu. Ah, hiyo sasa iko sawa. Twende rent shilingi 2,500. Ah, hiyo ni sawa, 2,500. Alafu sasa twende food. Kwa nataka tu mchele kilo 5. Andika hapo. Mchele. Unga chapati mfuko 2. Mafuta kupika lita 20. Lita 20 yote unafanyia nini? Nyonga tu. Shanelea bandi gang. Hey, straw. Andika hapo. Siagi. Siagi. Maziwa pakiti 8 ama 7. Ama andika tu 7. I'm confused. Alafu na sukari kama kilo 5. Lakini kilo 5 hapana. Nipatie gunia moja. Gunia moja yote bro. Shilingi 3,000 ndio kitu nataka ni ah. So hapa hesabu yangu imekuja -6,000. How? Na tujalipa maji na tujalipa stima. So hapo kitu mimi naona itabidi tumekata kwa chakula. Shaka. Nilikuwa nimesahau wewe ni Mluya. Jina langu yenyewe inamaanisha mboga, si vyepe mamrere na teremkanga. Si tunaweza nolea watu hiyo area yenu visu. Na si business na kongana do sana. Huko visu zimenolewa zote. Hakuna kisu ambacho hajanolewa huko ndani. Kama unaonea biza iwezi, itabidi basi tumetoa unga ya ugali. Niko na plan nzuri yenye hata wewe mwenyewe utakufurahisha. Niambie plan gani? Nataka kuingia gospel. Ah, sasa gospel kufanya nini? Unajua nimeangalia hivi nikaona gospel imelegea. Kuna ulegevu pale ndani. Nataka kuingia tu na nitoe track moja nirudi kwa secular yangu. Unajua mimi naimba love songs. Alafu niache watu wakiongea huko. Oh, msanii secular lakini ametoa gospel fire. Ah, okay, ni sawa. Tumetoa ngoma. Alafu hiyo ngoma itatupeaje pesa? Sponsors watakuwa. Hiyo idea itaweza. Unaringa na una plan? Kwani hakuna option nyingine? Hatuna option. Hatuna option hata kidogo. Na hiyo pesa lazima tuichukue. Ama unataka hiyo pesa iende hivyo? Bro, sasa mimi hata sina sauti ya kuimba. Hauhitaji sauti Kenya kuimba. Ai, kwani unafikiria kila mtu huko Kenya kuna bahati kama mtoto wa Diana? Wamlambez, wamnyonyez. Zimenishika yo. Vuta. Uitaji sauti hapo, sauti iko wapi hapo? Twende studio tutengeneze hii pesa.